Leo tuko hapa kwako kutambulisha wakandarasi wawili ambao watakuja kutekeleza mradi mkubwa wa kupeleka umeme ambao kwa nchi nzima vitongoji 9,000 vitafanywa kazi. Kama wengi wanavyofahamu, wiki iliyopita serikali kupitia wakala wa nishati vijijini ilisaini mikataba ya kupeleka umeme kwenye vitongoji hivyo 9,000 na makampuni 17 ambayo kwa ujumla imesaini kandarasi 30. Na katika kandarasi 30 hizo, kandarasi 2 zitafanyika kwenye mkoa wetu wa Tanga. Kuna Giza Cable ambao wao watafanya kwenye wilaya za Lushoto, Korogwe na Mkinga, watapeleka umeme kwenye vitongoji 380. Lakini kuna kampuni ya Energy Services itakayofanya kazi kwenye wilaya ya Handeni, Muheza, Pangani na Kilindi, watapeleka umeme kwenye vitongoji 147. Kwa jumla ya vitongoji 527, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vitapelekwa umeme kupitia mradi huu. Wakati tunafanya nao majadiliano, kuna maagizo makhsusi tuliwapa, na tungependa wewe kama kiongozi wetu wa mkoa ufahamu. Wanatakiwa wawe na timu ya kufanya kazi karibu kila wilaya. Wakiweza kila jimbo itakuwa vizuri zaidi, lakini tunataka wakati kuna timu iko Mkinga, nyingine iko Korogwe, nyingine iko Pangani, hivyo sio timu inakuwa Mkinga alafu kule kwingine kote kumesimama. Sio rahisi hawa kujigawa kwenye vijiji vyote 527, lakini angalau kila wakati kila wilaya at least kuna timu moja inayofanya kazi, na sisi tutawasimamia kwa maana ya REA pamoja na ndugu zetu TANESCO. Maagizo mengine makhsusi ambayo tuliwapa, wasiende kushusha nguzo au vifaa vya umeme kwenye kijiji au kwenye eneo ambalo haliko kwenye mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili ni jambo ambalo serikali ikipokea lawama sana, kwa sababu miradi ni mikubwa na tunatekeleza kwa awamu. Baada ya mradi huu bado tutakuwa na vitongoji karibu 13,000 nchi nzima vina umeme. Haviwezi kufikiwa vyote kwa sababu serikali ina ukomo pia wa uwezo wa kifedha. Sasa ukishusha nguzo kwenye kijiji alafu kesho kutwa ukazihamisha kabla kwenye kijiji ambacho kiko, unaanza kuleta malalamiko. La tatu na la nne ambao tumewasisitizia sana ni kuepuka vitendo vya kutoa lugha chafu pamoja na vitendo vya rushwa. Hapa kuna viongozi wao, lakini kuna signatory wa mikataba tulishawaambia, ukifanya kazi kwenye mradi wa serikali unatakiwa ufanye kama mtumishi wa umma. Kwa hiyo lugha chafu hazikubaliki, lugha ya maudhi haikubaliki. Kurubuni wanakijiji ni kitu ambacho kinaweza kapelekea tukaterminate mkataba wako bila ya taarifa ya ziada. Kwa hiyo viongozi hawa sio wote watakuwepo, lakini watakuwa na wajibu kuwasimamia na kuwafahamisha watu wao kule chini. Wakandarasi hawa ambao tumewapokea leo wanakwenda kutekeleza kwenye miradi kwenye vitongoji 527. Sasa kwa idadi ya vitongoji vyetu ambavyo tunavyo katika mkoa wa Tanga 4,531 na vingine ambavyo tayari mlikuwa mmeshawasha umeme karibia 2,901 na vingine ambavyo utekelezaji wa miradi ya umeme unaendelea 135. Tutakuwa tumebaki na vitongoji 968 na hivi najua mkurugenzi umenoti hapo, kwa hiyo mtakuja na fedha nyingine. Ukiangalia kwa hao wote wakandarasi wawili, fedha ambayo inakwenda kuwekezwa katika mkoa wetu ni bilioni 73.8. Tuna kila sababu ya kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, na mimi niseme tu kwamba uwekezaji huu unakwenda kuongeza kasi ya uchumi katika mkoa wetu, na sisi tuko tayari kuhakikisha tunawapa ushirikiano mkubwa ili miradi hii iweze kutekelezwa kwa wakati. Na niwaombe sana wakandarasi kwamba mkahakikishe mnatekeleza miradi hii kwa wakati kama ambavyo mmeingia mikataba
na wakala wa nishati vijijini. Sisi jukumu letu la ulinzi tutalifanya kwa uhakika. Wakandarasi hawa wanapofika wakaripoti kwa wakuu wa wilaya katika hizi wilaya ambazo wanakwenda kuzitekeleza, na tutatoa maelekezo kuhakikisha vifaa ambavyo vinakwenda kutumika katika mradi huu vinakuwa salama. Lakini tutatoa maelekezo ya kuhakikisha kwamba wananchi katika haya maeneo ambayo wanakwenda kutekeleza miradi hii, basi kunakuwa na ushirikiano mkubwa katika utekelezaji wa miradi hii.